benden. Imeandikwa waheshimu wazazi wako, siku zako zipate kuongezeka. Imeandikwa waheshimu baba na mama, vijana wengi wanamheshimu baba peke yake. Kwa kuwa mama ni mpole, wengi wanamdharau. Unatenda dhambi ukimdharau mama yako, ni mama huyo. Mama, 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 mama
miaka yote ya. Ha ha ha!
Thank you.
Haikuwa kwa mapenzi yangu mimi mwanadamu, sio kwa uweza wangu
wala si ujanja wangu, bali ni neema yako e mtakatifu. Ninakushukuru siku ya leo kukutana na familia yangu, kukutana na mama mzazi wangu. Baba ninasema asante e Mungu, ninasema asante Ebeneza. Nilikuwa nikilia mara kwa mara nikitafakari siku gani nitamuona mama tena, lakini kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unakwenda kusikia vilio vya watu wako Bwana, siku ya leo umekusudia, ambayo mimi nilikuwa sijui, ambayo mimi nilikuwa sitarajii, lakini kwa uwezo wako Bwana tumekutana. Hivyo Baba ninakurudishia sifa, hivyo Baba ninasema asante, unastahili. Baba ninakushukuru kwa maana umenisikia, umeniona Bwana, umesikia vilio vyangu, umesikia maombi yangu, umenifuta machozi. Baba sifa na heshima zikurudilie. Tunasema asante kwa maana tumefika salama. Naweka Bwana utawala wako uendelee kuonekana mahali hapa, tuzingirwe na damu yako, funga shetani makamba asituone, utukufu wako Yesu tufunike. Ninahitaji uwepo wa Roho Mtakatifu utuongoze mahali hapa. Wewe ni Mungu ulisema ya kwamba mahali pote tutakuwepo na wewe Bwana utakuwa pamoja nasi. Ninaalika Mungu, fungua milango ya mbingu mahali hapa ili tukuone ukitenda. Damu yako itufunike, tanda ema kwa kila mmoja aliyeko mahali hapa. Utusaidie mfano wa amani, chochote kitatendeka mahali hapa kitendeke chini ya uongozi wako. Tunavuruga kila makusudi ya giza, tunaharibu mipango ya ibilisi katika jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Eza yote ni uwe Baba, hakuna aliye kama na wewe. Yote Baba ninakushukuru, ninasema asante, asante Mtakatifu. Tunahitaji amani yako iendelee kuwepo pamoja nasi sote kwa utukufu wa jina la Yesu aliye mwamba na wokovu wa maisha yetu, tukiomba na kuamini. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Barikiwe mama, barikiwe. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Hapo jina langu. Acha niongee kidogo. Hivi na furaha kubwa kwenda. Niko na furaha kubwa sana miaka mingi sana mtukufu, lakini kwa uwezo wa Mungu. Jamani, na furaha, yani furaha na kuwaka kilio. Hivi na furaha kubwa, tena kubwa sana. Nashukuru sana. Mimi naitwa jina langu Balo Shimonwe, mimi naitwa Yorisheta. Huu ni mtoto wangu mwana. Yesu asifiwe tena. Amen. Kwa maana Mungu ndio mkuu ambaye mtenda maajabu. Tenda miujiza. Nashukuru
Kuona majirani wote huko hapa wanakutaniwa hapa tangia sijui kama ilikuwa saa 8 hivi. Ndio kwa upendo. Wanamsubiri kwa upendo wa Mungu na ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana shukuru sana kwenye dereva mwenye anaongoza katika njia si kwa uwezo wako baba. Ndio. Bwana Yesu akubariki. Amen. Akubariki tena. Ndio. Kwa ishara ya Mungu anakutendea njiani. Amen. Ni Mungu amepasua njia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naona? Ndio. Hivi na furaha. Sio kama niongee nini. Sikia ngani tende. Ope ma tenda. Kaje nini? Ekure tenda wote ma. Sanchez une. Uso tambo tenda uso kemba luengo mebo. Niona ona ombe ibyale mu eta e. Ona ombe. Ama tata anne de mu.
Ndio mwenyewe kwa mbele na mimi nitakuwa kwa yao. Ndio mbele. Sikosikia nishana fata na mwingine anabakia. Hai kwa safari. Chango cha. Kama safari naenda kwa na yake. Atakuwa kama ataenda state za watu kama vile hizo za watu. Ndio mwenyewe kwa ndio mwenyewe anamfuata huyo. Huyo akamfuata